Jesus. The left of seals. Yella. Shukrika wako na Parkinson's na kumbuka room ya kidalba mtoto wangu kwa parking show nianze kutumia beat zangu kwa that time deliver ni the story behind kwa mbuka kwa mbuka nijenga kaa for dress mka play mtoto wa feru pick ninja kwa basket ya rit zenya kwa osis na kwa first night penmanship yangu yika bite teardrop na dreams am changa from the heart tushikanishe hii jam na beat aftermath hailstones na heat nilikuwa na come of age utera silichangia genesis ya mika dai kupigwa intro handshake ya rosa so life ya peasant hainge tosha kuofa sadaka kwa mganga na nisipitekia catalog ya darkness and look up to the only thing wali add ni size ya brazier pictures bila filters croaky costume design ya Flintstones prodigal bring down pillars kisamson yeah. Ah, yeah.